pia ndio msikie mbaya. Wanaume wapendangi wanawake wazee. Wanapendanga wa mama, ninaongea ama siongee? Kwa smart sahi ukiwa sherehe. Ukifika nyumbani dakika 5 hiyo kitu smart imefunikwa round na socks. Ametoa nguo smart, ametoa ile nyingine. Mambo inatembea na muna hii, mnataka kweli niseme na watoto wako? Yani mama anakaa selwe, chef selwe na chef kosengen na chef mangen. Uo ni setani, ni shita, ni umaskini ama ni nini? Kladi tutifanya hivyo. Kwanza ukisikia mzee amefika atakapucha nyumbani, ngara, ingewezekana hiyo meti kweli ya. Saa zingine unavaa tu kwa mlango. Kwa mama wengi wanangaranga nje, lakini kwa nyumba. Halo. Iwe na yao imiburga. Mgina unatembea maji imemwagika. Ni kama makucho imerita bandi kwa mugu. Yani baka mzee anasema, kuna hacha nikae kwa mlango mnyonange scarecrow. Anajiba shughuli angalau wafike scarecrow amelala. Wa mama at the age of Gladys Ngara. Jaba mungara baka mzee awezi regret kwa nini alikuoa. Mzee yangu amechukuliwa. Mzee yangu ameenda. Wewe unaganga aje? Halo. Mena ubrush, utabrush wewe unaenda tao. Utabrush ukikuja sherehe. Lakini ngimiga hapa, ngambia sukumeje? Sukuma, ubich, nyama. Na una hivi unacheka cheka ile basi alikuwa sherehe. Alikuwa anacheka. Na mimi. Na unataka kumaintain ndo uwezi. Gladys, nasema miaka imekupakia ni kung'ara. Ng'ara mpaka mzee ajiulize, nilijua mwenye nilimuoa. Halo. Halo Gladys. Ng'ara ni mama. Hata wamama wakijitu wakiwa na wivu siwa kiamua kuokuwa na wivu wa ng'ara pia.